Made wa mine. Yo. Mambo mama. Poa sana. Kumbe umesharudi. Ndio kuingia mama. Kalayo ako aje mama? Yeye pia ako chonjo. Mama. Nini kwani? Mama, you can't believe. Nini? To believe what? Tulifoso, najua mimi napendanga mtu mwenye anaanzisha story na anamaliza yote at once. Mimi nakuampianga kila siku. Kama uko na neno ama mshene. Mwaka mshene yote mara moja full. Pwa! Vitu nusu nusu mimi sipendangi. Sasa utashindia tu hapa mpaka saa ngapi? Pole mama. Kwa hivyo hakuna kitu ulikuwa unataka kusema? Hapana mama. Na si useme pasi. Mama we nawe. Mama unapelekanga mtu mbio. Hata anaweza sahau tu kitu alikuwa anataka kusema. Ama hata morali iishe. Aya pole mama yangu basi. Pole. Hebu niambie. Ni nini imefanyika? Ama ni nini uko nayo hiyo unataka kusema? Mama unaona? Mm. Nini? Teacher Benta. Hey. Mama Teacher Benta. Baba wake amekuja. Baba wake amekuja leo mpaka kwa shule na gari. Gari kubwa ya black. Amekuja mpaka kwa shule. Baba ya Teacher Penta. Mubaba wake. Nini baba ya? Baba ya huyo mtoto wake. Mama ni munono. Anakaa kama nini mtu wa siasa. Ni munono na tumbo. Na musimati. Na kitembea. Mama hata unaweza ogopa. Unaweza dhani tu ni president. Alafu ni musimati. Na akona tena nini mtoto msupu. Amekuja na mtoto wake. Mtoto msupu mama. We. Tulisimama kwa kilas. Gai, mama tukashangilia. Tuliruka. Huyo ni omuhasipandi wake. Yani pwana yake. Papa wa watoto yake. Si kusema ati mupapa. Kwa hivyo alikucha mpaka kwa shule ndani. Oh, nimekuelewa mama sasa hapo. Alikuja mpaka ndani ya shule. Ndani mama, ndani ya shule. Mama nakwambia, kwa klasi yetu, tulirukaruka, tulifurahi. Tulikuwa tunatamani tu, hata akuje kwa klasi yetu, atusalimie. Mama, ningemusalimia kwa mkono, ni musimati. Kwani alikuwa amevaa suti? Na si ndio mama, alikuwa amejidongilia suti, plus tai juu yake, na viatu za sharpshooter za black. Huyo ni kama anafanya kwa ofisi ya serikali. Kwa sababu mapwano wa siku hizi, utapata nani anakucha kukutembelea kwa kazi unafanya? Kwa kipati tu mpaya, upate anakucha kukutembelea, anakucha tu chuara chuara. Hata watu wanaweza shituka kama ni msee wako. Mama. Huyu wa Teacher Benta. Leo ameguza show. Yaani hata ameshinda teachers wetu wengine. Kwa usimat na kuvaa. Ni msimat. Na wewe si unaonanga hata Teacher Penta kenyewe kana kuanga karembo kasimat. Sana mama, sana. Kwanza tunamupendanga. Teacher wetu huyo. Mama Teacher wetu anakuanga supu na msimati. Kwanza ananipendesanga na fila anachua kuvaa. Alafu, kare kamarashi kenya napenda kujifululira. Mama, kwanza leo hata vile uyo msimati wake amekuja. Mama kaleka marashi kalija shule. Kalikuwa kananukia. Kila mahali, hata vila alienda, kalibaki tu kananukia. Kwanza utenda ulisieko Teacher Penta. Ati mama na ulisia, china yako kamarashi kanaituanga haji. Ndiyo hiyo sasa mama. Alafu, mama pia wewe, uanze kujidungilia simat. Sindiyo? Ndiyo ukai. Umejidungilia simat na unanuka simat kama ticha wetu. Wewe relax. Wewe tulia. Na kuambia tu, akikuambia hako kachina kako kamarashi ukuche uniambie. Nataka kwanza kushitua muta. Mpaka kuna mtu atakuswa na roho. Atasikia hako vipaya. Kwani ni kesho?